Yani mtu asidi, yani akikuona na gari tu yanaungua kuliko moto. Hii gari kipata wapi? Mwisho anaweza kumtoka hapo. Eh bwana, gari yako hiyo? Shenzi linaungua. Akikuona na mke, mke huyo. Akikuona na nyumba, hiyo nyumba yako. Kila yeye yumo tu anaungua. Maana hapendelei wewe upate. Na ndo maana Mwenyezi Mungu akasema jikingeni na mahasidi wa min shari hasidin idha hasada. Jikingeni na hasidi pale anapohusudu. Iyakum wal hasad. Jiepusheni na hasad, fa innal hasad yaakulu al hasanat kama taakulu nar al hatab. Kwa hakika hasadi inakula mema ya mtu kama vile mijiti ya kuni ile inavuliwa na moto. Leo utizama hasadi, mtu asimsikie mtu anasoma Qur'ani nzuri tu, chuma hasadi. Na hasadi lazima anapenda awe mchawi ndio anamalizia ile hasadi yake kwa vizuri. Wengine ile hasadi yao tu peke yake uchawi, ile hasadi yake. Ndio wakati mwingine unaponunua kitu baba, chukua mkoba baba, usipende kwenda majumbani majirani mengine mahasadi, utakula kitu alafu utakwenda kuharisha uharo. Unauliza majirani sio? Jamani, mtaani pana kipindupindu? Hapana kipindupindu baba, umekumbana na hasadi.